Unadhani ndugu yangu katika imani, kwa nini sisi leo tunashindwa kuwa na maendeleo wakati Qur'ani ndio kitabu kisichokuwa na challenge katika ulimwengu huu? Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kwa sababu moja ya dhambi ya mwanzo aloasiwa Allah mbinguni, ambao ni husda, ikatengeneza kibri. Iblis laanatullahi alayhi alimuusudu Adam, alafu husda ikatengeneza mjomba wake kibri. Hii mjomba wake kibri haimo kwenye kitabu, kwamba kibri na mtu na mjomba wake ni tabia zinafanana za kimaumbile. Watu waliopata mitihani hii, unaona mimi hapa narushiwa kila aina ya madongo, lakini sisemi, nanyamaza. Ataweza wapi kufanya? Ana nini huyo? Ana kadha. Mesema alhamdulillah, ili muislamu afaulu tukanyage walipokanyaga waja wema waliokuwa wametangulia. Imamu Shafi rahmatullah alayhi ana maneno, anasema hivi: man dhanna annahu sayaslim an kalami nas fahuwa majnun, yani yule ambaye ataona kwamba amesalimika na maneno ya watu asisemwe, huyu mwenda wazimu. Kwa nini? Aliyewaumba wao Allah tabaraka wa taala walimsema kila aina ya maneno. Kwanza walisema yadullaha maghlula, mkono wa Allah mfupi, bakhili. Anaomba uhai wao, riziki zao, uhai wao, mauti wao, maisha yao yote yako chini ya Allah. Lakini Mayahudi wakasema yadullah maghlul, wengine wakasema ulimwengu ulivyo, hawezi kuendesha yeye bana. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, wengine wakasema wafikiko peke yake, wako watatu wale, huyo ameumba. Haya, mtume wetu kipenzi cha Allah, mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam alisalimika? Hapana, kaitwa sahia, mchawi, majunun, mwenda wazimu, kila aina ya mabaya unaoyajua wewe katishwa mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Alibaki chini, alisonga mbele. Sisi ambao ni wafuasi wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, takio tusisarende, tusonge mbele. Acha watuseme kila aina ya maneno, kila aina ya maneno, waungane wenye kuungana, wafanye wanavyofanya, lakini akida yetu, misingi yetu, imani yetu juu yetu kwa Mola wetu. Qul sama Muhammad, kuambia waja wangu, lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Sema Muhammad, kuambia waja wangu, hayatotupata katika mgongo huu wa ardhi ila yale ambayo alotuandikia Mola wetu. Sisi tumtegemee Allah. Bas, tusonge na fikra zetu kuleta maendeleo katika dini yetu. Wanatuudhi, ni haki yao, ndio wameumbwa hivyo. Maana kuna watu ambao wanaona bila kufanya wao watu wengine hawawezi kufanya, mpaka afanye hebo nyenye, asipofanya yeye mambo hayaendi, kwa sababu yeye anaamini ni Mungu mtu, bila yeye mambo hayaendi. Ana akili sana, ana ujuzi sana, ana maarifa sana, ana nguvu sana, ana kila kitu yeye. Sasa ameshindwa, afanyaje? Lazima yapite maudhi. Lakini Allah anatuambia katika sura Ibrahim, wama lana alla natawakkala ala Allah waqad hadana subulana ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. وما لنا الا نتوكل على الله, كون سيتمتجمي الله
وقد هدانا سبلنا na ametuongoza katika njia ya haki. Mimi na wewe, kuna mtu yoyote ambaye amekuja akajisifu mimi Muislamu kwa sababu nina akili, au mimi ni kwa sababu nimezaliwa na tajiri au nimezaliwa na maskini? Wote tumeumbwa tumejikuta tuko tu. Hakuna hata mmoja aliandika application kwa Mola wake, ya Rabbi niumbe njalie nizaliwe Mwanza, niwe alwatani wa Mwanza au wa Dar es Salaam au wa wapi. Kila mmoja amekuja kwa utaratibu aliopanga Allah, ndivyo sivyo? Wewe ukiwa mwembamba, Allah kumba mwembamba. Ukiwa mnene, Allah kumba. Ukiwa mweupe, Allah. Ukiwa mweusi, ukiwa kadha, sote asili yetu moja. Kullukum min Adam wa Adam min turab. Wakisa, mimi nani bana? Unataka kujua nani? Jambo jepesi sana. Wewe nani? Inama chini, chukua mchanga. Uangalie ambe, mimi ni mchanga. Ukitaka kujua nani? Wewe ni mchanga tu. Ulotokana min mai mahin, maji yenye kutoa mvu. Nini? Maneno kadha wa kadha. Ya nini sasa? Sote tunakufa. Tunakufaje? Allah anasema waqad hadana subulana wala nasbiranna ala ma aataytumuna. Tuko na subira kwa yale ambayo mnaotuudhi. Maana kuna watu wameumbwa kuudhi watu, kana kwamba wameumbwa kwa yani lazima audhi watu. Mimi napita watu. Sasa alhamdulillah. Yani Allah akikujalia, unajua sisi wengine hatuna mabodyguard. Hatuna mabodyguard zaidi ya malaika ya ambao yani Allah ameumba watu malaika kwa ajili watu wote wako chini ya uangalizi wa Allah. Kuna malaika waheri wa mkono wa kulia, raqib na atib. Wanaandika wema na ubaya. Wote tuko hivyo. Wote wanadamu wote. Lakini tunamshukuru Allah. Kuna macho ya watu yamewekwa ili tu kuangalia unakanyaga nini, unashuka nini. Unafanya hivi, unafanya hivi. Fanya hivi, fanya. Ataweza wapi? Sio sema sifanye yote tunayoyafanya sio kwa ajili ya ujanja wetu. Allah ndio muweza juu ya kila kitu. Juu ya kila kitu. Sasa wafahamu tu, ndio ile hutuba nilikuwa nimeitoa, wasia wa Mtume sallam, waalam law anna al umma ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in katakataba Allah. Umma kusanyika ili kunufaisha wewe, hawana uwezo kunufaisha ila kwa lile ambalo Allah kasema hili upate. Walau ijtama'u ala an yadhurruka bi shay'in lam yadhurruka illa bi shay'in katakataba Allah. Wakusanyika ili wakudhuru, hawana uwezo wa kudhuru ila katika lile ambalo Allah kasema hili naam. Ukiwa Muislamu hapa, nafsi yasema alhamdulillah, unaishi kwa utulivu. Allah atujalie kila la kheri. Mnaona yanayozungumzwa hapa, kuna watu wanakaa jioni wanasema mnaona leo kumesemwa hivi na hivi na hivi. Leo hivi na hivi na hivi. Kuna watu wamewekwa yani ma special kwamba leo kumesemwa nini. Ukishakuwa mpambe, kazi ngumu sana. Mpambe wa mtu, kazi ngumu sana. Yani ni maisha ya udhalili, lakini Allah akujalie ujue hilo kwamba wewe yani unajua ile kuwa mpambe wa mtu. Yani leo kwa chawa wewe, chawa chawa. Yani tena unafika unachekesha. Eh, nini leo? Mpya gani? Leo wewe baba fanya kazi, acha upambe. Maisha haya yataka msaada wa Allah. Kuwa mpambe kwa Allah, kuwa chawa wa kufikisha da'wa. Subhanaka Allahumma bihamdi nashhadu la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Alhamdulillah. Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote. Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV. Uongofu kwa walimwengu.